kuomba vikundi vinavyomiliki silaha, pia kwa majeshi wakati wa vita. Matokeo ya vita ni mateso kwa raia. Kupigana vita naomba ujuzi, kukinga raia, kukinga na mali yako. Usipofanya hiyo ni ujeuri, ukipinga haya ni ujeuri. Usipofanya hiyo wavunja haki za binadamu, haki za wamama, za watoto, za kimataifa. Silaha, silaha, jueni haya, shikeni haya.